Jumamosi hii tutakuwa na mkutano wa BBI hapa Toronoka. Kuna mambo mengi ya kusema hapo ambaye tutakuja tusemezane the position where we want to ensure tuko kama jimbo la Pwani. Lakini kuna watu wanasema watakuja kunijaribu hapa Mombasa. Kuna watu wanasema nini? Mimi nawaomba kwa heshima na tahadhima, Jumamosi tafadhali tokeni kwa wingi. Wajue kwamba kuna mahali pa kuchezea. Wachezee kokote, lakini sio Mombasa, sio County 00. Hey. Let them be made aware that you can joke anywhere else in the country, but it shall not be Mombasa. Mombasa nini? County ngapi? 0. Hawajasikia, wako mbali kweli, wako bonde la ufa. Hebu turudie. Wacheze kokote, lakini wasicheze county ngapi? 0. 0. Mwenyezi Mungu awabariki, nawapenda sana.